Hello. Karibu kwenye video show yangu ya uanzishaji wa biashara ya kuuza unga wa sembe. Mimi naitwa Ali Mwambola, mkurugenzi wa Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Ni matumaini yangu kuwa nitakuwa nimekusaidia kupata ushauri wa kuanzisha biashara ya unga wa sembe. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video show zangu zijazo. Karibu. Sasa, katika biashara ya unga wa sembe kuna mambo 12 ambayo ni ya muhimu inabidi uyafahamu kabla hujaanza hiyo biashara kuuza unga wa sembe. Namba 1. Mahali pa kufanyia biashara. Hakikisha kuwa unapata sehemu nzuri ya kufanya biashara ambapo kuna nafasi ya kutosha na panaovutia pia wale wateja utakaokuwa unawapata. Namba 2. Ni vizuri ufanye uamuzi ni wateja gani unataka kuwahudumia. Labda ni wafanya biashara wa unga wale wadogo wadogo, au wafanya biashara wa unga wa kati, lakini pia wale wafanya biashara wa unga wakubwa. Kwa hiyo ni muhimu uweze kujua ni aina gani ya wateja utakaokuwa unahudumia. Jambo la 3 ni kuna umuhimu ufanye tafiti. Fanya tafiti ni ya aina gani, ni aina gani ya huduma wateja wanapenda. Hiyo ni muhimu sana. Baada kufahamu aina ya wateja ambao unataka kuwahudumia, ni vizuri kufahamu ni huduma gani inavutia hao wateja ambao utawahudumia. Kwa hiyo namba 3. Fanya tafiti ya aina gani ya huduma wateja wanapenda. Namba 4 ni juu ya upatikanaji wa mahindi. Unapoingia kwenye hii biashara ya unga wa sembe, lazima inabidi ufahamu upatikanaji wa mahindi utegemea msimu. Kuna wakati mahindi yanakuwa mengi sokoni na bei inakuwa ni nafuu. Lakini pia kuna wakati mwingine ambao sio wa msimu, mahindi yanakuwa ni machache na bei yake inakuwa ni ghali. Hiyo inabidi ufahamu. Namba 5 ni aina gani ya mahindi ya kununua. Usije tu ukakurupuka tu unanunua tu mahindi. Unaweza kununua mahindi ambayo hayafai kwa kutoa unga wa sembe wa kutosha. Kwa hiyo itabidi upate uzoefu wa kufahamu aina nzuri ya mahindi ya kununua. Na aina nzuri ya mahindi ya kununua ni yale ambayo yanatoa unga mwingi na pupa zinakuwa ni chache. Hiyo inabidi ufahamu. Mahindi mabaya ndio kama nilivyosema, ni yale ambayo yanatoa pupa nyingi na unga mchache. Namba 6, jinsi ya kununua mahindi. Inategemea na ukubwa mtaji wako uliokuwa nao. Kama una uwezo, ni heri ununue mahindi mengi wakati ule wa msimu ambapo bei inakuwa iko chini. Na unayaweka ili kusudi wakati bei inapokuwa inapanda uhitaji na kununua mahindi. Lakini kama mtaji wako ni mdogo, basi unaweza ukanunua mahindi ya gari zima, kwa mfano kama ni gari la tani 10 ukanunua mahindi ya tani 10 au mahindi ya tani 20 au mahindi ya tani 30. Kwa unanunua kutokana na kochi yako na kukuruhusu. Namba 7 ni upatikanaji wa mashine ya kukomboa na kusaga. Kama mtaji unakuruhusu, basi nunua mashine zako za kukomboa na kusaga. Lakini kwa ushauri, kwa kuwa unaanza hii biashara, ni vizuri ujaribu kupunguza gharama. Kwa hiyo sio vizuri kununua mashine. Ni inashauriwa kuwa jaribu kutumia mashine ambazo za watu waliokushazimiliki. Kwa hiyo wewe unakwenda pale unakomboa na kusaga na unalipa pesa kwa wale wenye mashine. Namba 8 ni ufungaji wa unga kwenye mifuko. Kama unaishi Dar es Salaam, pale Tandale wako wataalamu wa kuchora nembo itakayotumika kutambulisha biashara yako. Na vile vile watapiga chapa ya mifuko yako ambayo utakayotumia kuuza unga. Kwa hiyo huna haja kupata taabu. Nenda pale Tandale, ulizia, watakuonyesha. Namba 9, uuzaji wa unga wa sembe. Hii hatua inahitaji upate msaada kutoka kwa washauri wa masoko, yani marketing consultants, ambao watakueleza jinsi ya kufanya utafiti wa soko, kujitangaza,
kutangaza bidhaa, mikakati ya mauzo na kadhalika. Kwa hiyo inabidi waone hawa marketing consultants. Namba 10, bei ya unga wako wa sembe iwe yenye mvuto. Hakikisha bei ya unga wako sio ya chini sana kiasi cha kufanya biashara iendeshwe kwa hasara, au ya juu mno kufanya wateja washindwe kuuzimudu na wakaacha kukimbia. Namba 11, mtaji wa biashara. Hakikisha una mtaji wa kutosha utakaowezesha kufanya mambo yafuatayo. Namba 1, kulipia pango la sehemu ya biashara. Namba 2, kununua mahindi na kukoboa, kusaga na kufunga kwenye mifuko. Namba 3, kulipia gharama za kusafisha unga kutoka mashine hadi sehemu yako ya biashara. Namba 4, kulipa mishahara ya wafanyakazi angalau kwa muda wa miezi mitatu. Uweke fungu la kulipa mishahara angalau kwa muda wa miezi mitatu. Inayofuatia ni uweke akiba. Kuwa na akiba ya pesa kwa ajili ya dharura yote inaweza ikatokea. Namba 12 ambayo ni ya mwisho ni uwekaji wa hesabu wa biashara. Unatakiwa uwe na utaratibu wa kuweka kumbukumbu za manunuzi ya vitu na mauzo yatakayotokana katika biashara yako. Kumbukumbu hizo zitasaidia kutengeneza hesabu zitakazoonyesha kama mradi wako unaendeshwa kwa faida au kwa biashara kwa hasara. Kwa hiyo ni muhimu uanze kuweka kumbukumbu za kuweka hesabu. Kama ufahamu, tafuta wataalamu wakusaidie. Naona kwa sasa niishie hapa. Asante sana